Endelea kwa wale wanaoishi mita 30 kutoka kwa mto ni hali ambayo imepelekea wengi kupoteza mali yao huku wasijue hatua itakayofuatwa. Nelson Mwereza na mengi zaidi. Ndiyo taswira kamili tunayokumbana nayo tunapozuru mtaa wa Mathare. Wakazi wasijua pa kuanzia wala pa kumalizia kufuatia ubomozi unaoendelezwa kwa wale wanaoishi kando ya mto. Hizi nyumba saizi zinabomolewa, mimi nimezaliwa hii mtaa. Nimepata hizi nyumba hapa. Mvua inanyesha imeaffect watu, ni ukweli hatukatai. Watu wanafaa kutolewa karibu na river, but tunafaa kuconsider. Hizi ni mali za wenyewe, hizi ni properties. Ubomozi huu unafuatia agizo la serikali la kuwataka wakazi wanaoishi kando ya mito kuhama, la si hivyo wahamishwe, hali ambayo imewaacha wakazi kwenye njia panda. Tunataka serikali tujali, kwa sababu venye walisema tubomolewe nyumba zetu, wangetupatia mahali pa kukaa tukingojanga venye tunaweza jisaidia, na sasa hivi hatuna usaidizi. Hakuna vile tutafanya. Serikali atusaidii, wanakuja hapa wanabomoa manyumba, hakuna pesa. Wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa waume, wote wako mbioni kuokoa kilichosalia pasi na kujali hatari inayowakodolea macho wanapojaribu kuokoa mali yao. Kwa mama wako hapa, mtu ana vitu zake kwa nyumba, ako hapa ajua ataanzia wapi, ataenda wapi. Na tu wazimeka hapa. Wakazi hawa kwa sasa wanaibua hisia mseto kutokana na jinsi shughuli hiyo inavyoendelezwa, huku wakishtumu serikali kwa kuwatelekeza na kuwapa ahadi za uongo. Kwa sasa wengi wao wamelazimika kulala barabarani, kwani hawakufanikiwa kuokoa vitu vyao kutokana na notisi fupi ya kuhama waliopewa. Chifu anakuja na kuambia nimekupatia tu wazi wahame. Unaweza kama na tu wazi shule. Tu wazi wahame. Imebomolewa na sina mahali pa kuenda. Tunaishi hapa kwa barabara, manake hakuna mtu anatujali. Tulikuwa tunafikiria serikali inasema tutoke pale chini, wako na njia ya kutusaidia. Hatujaona tukisaidika. Na huko wanafunzi wakitarajiwa kufungua shule wiki ijayo, je, mustakabali wao ni upi? Hali itazidi kuwa mbaya kwao ama watapata afueni wakiwa wapi? Tumekaa hivi. Watoto pia wanaenda shule on Monday. Hakuna vile tutafanya. School fees pia ile tulikuwa nayo imeenda zote, imeibiwa na watu. Hakuna vile tutafanya. Nelson Mwereza, TV47, Nairobi.